Rarama K Online. Ebana, tegemea kolabo kubwa sana kutoka kwa magwiji wa muziki wa Bongo Flavor. Hao wote ni wakongwe bana. Namzunguzia Professor J pamoja na Alikiba ambao kwa sasa hivi unaambia kwamba wamejichimbia studioni kwa ajili ya kuanza kufanya project yao mpya. Dizeni ka wakongwe, huu ni msimu wao. Sijui unanielewa, maana juzi tu nimekutonya kuhusiana na habari za Alikiba pamoja na AY na mkongwe kutoka kipande cha Arusha kujulikana kama Joe Makini. Walikuwa wameingia zao studio kwa ajili ya kuanza kulipua bomu jipya kabisa. Moja kati ya klipu ambazo pia zilizunguka sana zikionyesha wakongwe watatu wakiwa studio kwa ajili ya kuandaa project yao mpya. Sasa Alikiba ambaye juzi kati pia na mwenyewe ameachia video yake ambayo inajulikana kama huko ambaye alimshirikisha Tommy Flavor ambaye bado pia na yeye inazidi kufanya fresh, amejichimbia studioni upya tena for the second time, ama nadhani kwamba hii itakuwa ni kwa mara ya kwanza. Hii ndio collabo ya kwanza kabisa. Sidhani kama nimeshaikutana collabo yote ya Professor J pamoja na Alikiba. Hii itakuwa ni ya kwanza kabisa. Uso bana. So Professor J amedokeza ujio huo kupitia ikiwa ni miongo kadhaa imepita bila kusikika ama kusikia collabo ya wakongwe hawa pamoja na ambao ni ma icon wa muziki wa Bongo Flavor. Sasa kupitia picha pamoja kio studio, na ni studio za Kings Music, studio ambazo zinamilikiwa na Alikiba. Sasa tegemea collabo kutoka kwa Professor J pamoja na Alikiba. Unahisi kwamba huu mziki utakwendaje? Maana mimi mwenyewe sipati picha kwa kweli. Alikiba ameshafanya kazi na marapa wengi sana, kina Mwana FA, ameshafanya kazi na Chidi Benz, ameshafanya kazi na marapa wengi sana, lakini kuhusiana Professor J, hii ndio itakuwa yao ya kwanza kabisa. J, hii collab yao kwanza, J itafunika ama itakuwaje? Ebana, caption ya Professor J ilisomeka kama hivi: King anapokutana na King, yani official Alikiba, na kuweka emoji fulani hivi za moto na kusema studio session yajayo yanafurahisha sana. Akatag Kings Music Records pamoja na Bin Laden 255. Bin Laden ni producer au sio bana, na amemtag Alikiba pamoja na studio Alikiba. Sasa hii hapa itakuwa ni zaidi ya burudani kulingana na baadhi ya comments ambazo nimekutana nazo kutoka kwa mashabiki wa Professor J na mashabiki wa Alikiba. Hii inakuja pia miezi kadhaa baada ya Professor J kuweza kumaliza kipindi chake ambacho kidogo kilikuwa ni kipindi cha mitihani. Alikuwa naumwa. Sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Professor J kasibama tena, amerudi. Ni mwendo wa kutafuta sasa njia gani atajirudisha kwenye nafasi yake kama mfalme na mkongwe mziki wa Bongo Hip Hop. Bana, unategemea kitu kikubwa, na mimi mwenyewe hivyo hivyo, lakini pia unaweza kunipa maoni yako. Twende sawa.